Kijana, unafanya nini hapa? Kijana kojoa. Yaani unachafua geti ya serikali. Si ni uraino. Uone hapa ni police station hapa. Nani hao ni ni uraino? Ni uraino. Eh, si nimelipia. Alimelipia? Eh, umelipia nini? Si pesa. Uko na kichwa mzuri wewe. Ni bangi na kuchumbua, si ndio? Hapana. Kichwa mbaya wewe. Hii ni choo. Hii ni choo. Toka hapa uende. Hai. Mimi nikiingia hapa nikirudi nikupate hapo. Nimelipia hapa. Nikupate hapo kichwa. Hata nakunia. Nikupate. Nakunia hapa. Afisa. Nimekunia, kuja. Haujaenda? Nishakunia. Ati? Nishakunia. Niki Mungu. Sasa watu kama hawa hata pale ndani hakuna room yao. Kwenda kabisa kumbavi. Nikupate hapa tena hapa kwa mlango. Kwenda kabisa. Nyang'au wewe. We. Tulina. Kuja. Wewe kinyeza hapa. We. Kichoko ni mzuri wewe ama ni banki nakunywa mingi? Hapana, hii ni choo. Ati nicho? Nani yaoni? Nikiingia hapa nani sikupate hapa. Toka hapo uende kazi ya hii. Ai, mimi nikupate hapa. Mimi hata naweza kuni, naweza kuni hapa. Jaribu. Wewe afisa. Afisa, ujaenda? Ai, si nimeshakunia.